Shemela. Niambie. Safi. Na nini ndugu yangu? Maana mimi niko poa, sema ndio hivyo, tumepotea maisha yenyewe magumu haya, tunapambana, unajua sisi Tanzania kula ajua hangaike. Ndio iko kupambana. Alafu uko nje tu hapa vipi? Na mawazo. Mawazo. Naweza nikakaa. Niambie mama vipi? Safi. Nimesikia umetoka kwa Isa. Nilikuwa kwa Isa hapo mara moja. Na kumwangalia. Vipi simu yake inapatikana? Simu ya Isa? Sidhani masijampigia lakini sipo nani. Mbona nikiwa nikimpigia hapatikani, ameniblock, mara anapatikana sipokee. Bado kuna shida gani? Nasikia kwa ananichanganya. Nani? Nikwambie kitu Shem. Nina mimba yake. Mimba yake sawa. Lakini nilienda kule nyumbani kwake nikamwambia mimi na mimba yako, alikataa kata uwezi amini. Kata. Bwana mimi nilikuwa kwa Isa pale nielekeza haya mazingira. Ndio. Nijaribu kaa naye na nielekeza na mimi japokuwa mimi sijui kiundani. Unajua anayejua mimba ya mtu ni mwanamke. So nikamwambia akae chini afikirie kwanza. Kwa mimi sina imani kama Isa anaweza kananijua akanikataa mimba. Kama unavyomuona wewe unafikiri anaweza kukataa mimba kweli? Shem. Alinifukuza kama mbwa. Uwezi amini. Mimi mwenyewe nilishangaa. Sielewi Isa kapata nini. Alafu Shem. Niambieni tu ukweli. Isa atakuwa na mwanamke. Ndio hapana. Kwa nini nikatae? Kwa nini nifukuze kama mbwa? Unajua kuna vitu vingine mwanaume kumwambia na ujauzito wako. Alafu Isa hajawahi kuwa na mwanamke mwingine labda amempa ujauzito. Kwa ni kitu ambacho kinamjia ugumu kwao, anakuwa kwanza ni panic. Sijui umeelewa hicho kitu. Kwa hivi Shem, unahakika mimba ni ya Isa kweli? Shem. Kweli ni ya Isa. Mimi siwezi kumdanganya. Alafu unajua Isa ninavyompenda. Nampenda sana. Na nini hapa? Sijui kasema ya Isa alafu baadaye kaja kabla ya fulani yani. Shem hapana, mimi siwezi kumdanganyia. Siwezi. Sasa Shem, wewe unaweza kaniambia kwamba siku zote ambazo mnakutana na kunatumia kinga inakuwaje mimba mingi? Shem, unakumbuka ile siku ya birthday yako? Tulivyokunywa tulilewa. Mimi nikaenda kwake. Nilipoenda kwake hatukutumia siku hiyo kinga. Ile siku nadhani mimba ndio ilivyoingia. Lakini bado ananikatalia. Shem, mimi nadhani basi nitoe mimba. Mimi siwezi kulea mtoto wangu peke yangu, siwezi. Yaani lazima mimba ilelewe na babake. Kutoa mimba hapana. Huwezi kutoa mimba maana Isa pale cha kwanza ana mtoto. Alafu mimi naona kama ni panic, mimi namuweza Isa. Tuongea naye kila kitu kitakaa sawa. Kwa Shem. Usifikiri kutoa mimba. Mimi nakuamini, basi nenda kaongee naye. Sawa. Mimi nilikuitia hicho tu. Basi Shem, acha mimi nikuache maana naingia sehemu hapa mara moja. Wacha nikusindikize na mimi nilikuwa natoka. Rafiki yangu. Vipi? Safi, huko. Umekuja? Nimegonga geti acha. Vipi? Safi kabisa. Uko poa? Niko poa. Mambo mengine vipi? Fresh kabisa. Shoga yangu hapa. Kwanza nimechoka. Kuna kitu kinanisumbua kiko hapo moyoni. Kinakusumbua kitu gani? Mtu umeblock kiasi hivyo? Hivi unampata Isa? Yule mpenzi wangu. Mpenzi wako yule? Nampata? Shoga yangu si yaani hata sielewi imekuaje. Nina mimba yake. Na uwezi amini nimegundua juzi. Nilivyogundua nikaenda. Kani barasa kama mbwa.
Sasa hata sielewi, kama unavyojua ninavyompenda yule kijana. Ndio nataka nimzalie, ila sielewi kanibarasa ninavyokuambia. Kakubarasaje yani? Kanifukuza, hataki mimba, ananiambia sio mimba yake. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa hiyo unazaa kati sio mimba yake, amekwambia sio mimba yake afu nataka kuzaa. Sasa unategemea nitafanyaje? Mwenzangu na maisha. Acha kunishauri tu, labda nishauri niende nikazidi kumwambia tu hii mimba yake, lakini kuhusu wazo la kutoa siwezi. Kwa hiyo mimi sielewi, unajua sielewi. Una maisha mwenzangu, unataka kuzaa, una maisha yenyewe hapa da, au unataka kuzaa uende kijijini? Ndugu yangu, yeye unamaanisha nini? Hivi unajua ukiwa na mimba hadi nzi wenyewe yani hawatamani hata wanavyokuona. Kwa nini nishauri nitoe? Mimi nakushauri utoe. Siwezi kutoa. Ndugu yangu, mimi haki ya Mungu, kama ukiona hujatoa usikanyage kwangu. Haki ya Mungu tena. Una maisha gani wewe ya kuzaa shogangu? Siwezi kutoa. Haya nikifa? Huwezi kufa mwezi mmoja. Kwanza mimi yule kaka nampenda mwenzangu. Huwezi kufa, mkaka mwenyewe kashakwambia hakutaki. Anakupaga nini? Mpaka unataka umzalie, anakupaga nini? Nimekwambia nazaa. Haya, mimi kwangu mimi nimeshanawa mikono. Utajua mwenyewe bwana. Maisha yenyewe ya mjini haya unayajua. Unalipa kodi mwenyewe. Maisha yenyewe magumu, bado unataka kuzaa. Ndugu yangu, mimi nakwambia unarudi kijijini wewe. Kijijini kuna kuhusu. Unazidi kunichanganya. Yaani kijijini kuna kuhusu. Basi inatosha. Kumbe ndio unakuja huko, yani unakuja kuniambia sijui mimi na kitu fulani. Kumbe mimi nikajua unataka kuniambia tunafanyaje ili hicho kitu kitoke. Yaani kumbe unataka jamani. Bora mtu mwenyewe angekuwa amekubali. Afadhali. Sasa mtu mwenyewe kakata. Acha niondoke. Naona nitie tu stress. Acha niende. Haya, haina shida.